Wanapata awadi tu au na mambo ya mwakoto kidogo? Ya wanapata. Yajayo yanafurahisha. Wote mnaoshiriki jamani msikate tamaa. Kuna mkakati wa kupata Land Cruiser hapa. Itakuwa ni mwendo wa ngiri mkia juu. Ni katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa siku 14. Usikose kutazama msimu mpya ukiletwa moja kwa moja kupitia UTV. Tutafika kule tunakolenga. Wafanyifanye ili washinde. Au hiyo ni wale wamejiandaa. Wale wamejiandaa kwa sababu tumekuwa na culture ya kuboresha kila mwaka. Kwa hiyo watakuta facilities mpya, watakuta mbinu mpya, watakuta changamoto mpya, watakuta hata ugumu ambao huenda ukua kwenye field challenge ya mwaka uliopita. Kwa hiyo watu wamejiandaa, lakini watarajie vile vile good time kwa sababu tour guide huwezi kumnyima good time. Watapata good time vile vile. Kabisa. Desemba 20 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni moja kwa moja kabisa kutoka katika chuo hiki cha uongozi wa watalii ambacho kimeitwa Professional Tour Guides. Na hii ni Tour Guides Award 2024 msimu wa 9. Tuko hapa kuangazia tuzo hii, maana yake imelenga vitu gani, na pengine kwa safari hii au kwa msimu huu wa 9 inakuja na vionjo vipya vya namna gani na mashamsham ya namna gani. Pamoja nami nipo na wenyeji wangu hapa ambao watatueleza mawili matatu kuhusiana na awadi yenyewe. Kiongozi, habari za asubuhi? Nzuri. Acha nakushukuru. Habari za asubuhi? Nzuri kabisa. Tuanze na majina yako mawili kwa usahihi kabisa. Majina yangu naitwa Moses Njole. Ni mhadhiri kutoka chuo cha wasimamizi wa wanyamapori, mwalimu wa utalii, lakini pia ni chief ya ujaji mkuu katika Tanzania Tour Guide Awards. Uko Mweka pale? Niko Mweka. Professor asemaje? Professor yuko. Tunapambana. Tulikuwa na miaka 60 juzi. Nadhani uliniona. Yeah, nimekuona. Na nilitajwa kwenye Hansard pale, kwa hiyo nadhani unakubaliana kwamba mimi ni mtu mashuhuri. Huko juu. Natisha. Haya, Njole, twende kwenye point yetu. Tanzania Tour Guides Awards. Pengine hii ni award ya namna gani? Yeah, nashukuru. Hii awards ni kwa ajili ya kutambua ameni kazi nzuri ambao wanaifanya wale waongoza watalii. Lengo letu kubwa ni kuwapa hamasa na kuweza kuwatambua, kwa sababu unajua tunapoongelea utalii tunaongelea service industry. Tofauti na simu, unaona iPhone hapo mzee. Ukienda dukani unanunua simu ya iPhone unakuwa nayo, lakini kwenye utalii hatununui product. Tunanunua experience. Sasa nani anayekupa experience? Ni yule mtalii. Katika nchi yetu tuna attractions nyingi sana. Vivutio vya utalii viko vingi. Serikali imeweka mazingira mazuri ya kufanya kazi ya utalii. Lakini sasa ni nani ambaye anakuja kumuunganisha ule mtalii na vivutio? Ni tour guide ambaye anakaa na mtalii almost 95% ya muda wake akiwa nchini. Kwa hiyo ndio maana kwa mantiki hiyo tukasema basi labda tumtambue huyu mtu. Manake ni tunaita kama ni vitani wale askari wa mstari wa mbele wale frontliners kwenye tourism industry. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha hizi tuzo kuweza kutambua jukumu la hao waongoza watalii katika utalii wa nchi yetu. Narudi kwako mwalimu, pengine nawe kwa kujazia, pengine hii awadi unafikiri ina mashiko kwa kuwatambua hawa waongoza watalii ambao kwa over 90% ndio wanakana mgeni? Kwanza Kadoshi, nafurahi kukuona. Kitu ya kwanza kwa sababu tumekuwa tukikufuatilia sana. Clip zako zinatumika sana hapa. Nashukuru sana. Zimekaa kitaalamu kweli. Kweli. Kwa hiyo ujio wako hapo leo mimi umenifurahisha kuliko kitu yoyote. Nashukuru sana. Naomba nijitambulishe. Na kabla ya kujitambulisha nipangie kipindi kabisa siku moja nije nifunie. Yaani nina kuja kufundisha hata kama ni part time. Utakuja na cheti chako kinakusubiri hapa. Karibu kwa utambulisho. Asante. Mimi naitwa Mwalimu Vedasto Izoba, ndio mwanzilishi wa hiki chuo na ndio mkuu wa chuo, na ni mwalimu wa kuwafundisha hawa professional tour guides. Kwa hiyo hapa ni tanuru au chimbuko la waongoza watalii. Kabisa kabisa, ndio kiwandani hapa. Ni mambo gani ambayo kwanza mnazingatia kuhakikisha jamaa wakitoka hapa wameiva wakatuwakilishe vizuri kwa watalii ambao wanakaa nao kwa muda mrefu? Kwanza kabisa tuna mfumo wa tuition till success. Kwa hiyo hapa unasoma mpaka unaiva. Yaani kuiva kwako ndio kutakuondoa hapa. Sio tarehe.
Sio tarehe kwamba mwaka umeisha chukua cheti uondoke. Na mambo ya kusoma ni mengi. Kozi ni moja, lakini kuna masomo zaidi ya 10 ndani ya ya silabasi yetu. Kwa hiyo kijana anasoma mbinu za kuongoza watalii, tabia za wanyama, mambo ya huduma ya kwanza, sijui uendeshaji wa kempu, lugha. Tunapaka Kichina hapa Kadoshi. Anaondoka hapa ameshiba. Anaondoka ameshiba. Kwa akiingia field kweli anakubalika. Tuna haja ya kuwa na hii awadi kwa hawa watu ambao unawazalisha. Sana sana kwa sababu hamasa ni kitu ya msingi sana. Na hamasa ni kumtambua yule unayemhamasisha. Kwa hiyo matua guides wakiwa field kwa kweli wanajitoa sana. Sacrifice ya tour guide huwezi kuipima. Kwa sababu anaacha familia yake, anaacha kila kitu. Unajua Christmas inakuja hapa. Lakini vijana wetu wengi watakuwa porini. Mwaka mpya watakuwa porini. Kwa hiyo hiyo sacrifice ya namna hiyo bila kuweka utaratibu wa kuitambua, hatutafika tunapostahili kwenda. Sasa kwa kipindi chote tumekaa na hii process ya Tanzania Tour Guides Award, vijana wamehamasika wengi, wamejua kwamba kumbe wanatambulika kikampuni, kinchi, mpaka kitaifa, mpaka kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ya hamasa sana. Itakumbuka kwamba katika serikali ambayo ni hii ya awamu ya sita, msisitizo mkubwa umewekwa katika kuboresha na kuweka mazingira mazuri katika sekta ya utalii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ni guide namba moja alitoka ofisini na kuongoza watalii kuonesha mfano. Pengine hiki ndicho kinachowasukuma wataalamu hawa kuja na ubunifu huu wa kutoa tuzo au kumthamini mwongoza watalii ambaye kwa zaidi ya 90% yeye ndiye anakuwa na wageni hawa wanaofika katika ardhi ya Tanzania. Mwalimu, nikirudi kwako, pengine awadi hii mchakato wake ukoje? Process ya kupata hii awadi ikoje? Ya, asante. Kwa process jinsi inavyoanza ni kwamba tuna hatua kama tano mpaka tufikie mwisho kumpata mwongoza watalii bora. Hatua ya kwanza tunasema nomination, kwamba yale makampuni ya utalii na vyama vya utalii vinakuwa vinachagua watu ambao wao kwa kutumia vigezo vyao vya ndani wanaona huyu ndio bora, huyu ndio best katika kampuni yetu. Kwa hiyo tunapata majina ya watu wengi, then baada ya kupata hao watu tunawafanyia interview, kwa sababu huwezi kuwachukua wote. Kwa hiyo tunawafanyia interviews, kuwachuja, tunaangalia vitu vingi sana, tunaangalia knowledge yake, skills, Attitude, ule mtizamo wake yukoje. Kwa hiyo tunamchuja, kuna vigezo vingi sana ambavyo tumetengeneza ya kuweza kumchuja. Kwa hiyo tunawachuja, wanapungua sasa. Wakishapungua, unajua guide ni ambassador. Hatuwezi tukamsema mtu ni ambassador wakati yeye labda ana background mbovu kule mtaani kule. Ana tabia mbaya. Kwa hiyo tunachofuatia sisi tunafanya vetting. Mpaka mtaani anakoishi. Na feedback tunaipata kwenye mbuga za wanyama. Tunauliza marafiki zake, tunaangalia zile comments za watalii ambazo wanakuwa wamepewa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunapata mtu ambaye ni safi. Ukipita vetting tunabaki na watu wachache ambao kwa safari challenge ya porini wanakuwa ni sita na ya mlimani wanakuwa ni sita. Sasa wale watu sita ndio tunaingia hatua ambayo tunaita safari field challenge sasa. Wanachuana kule. Sasa hao tunawachukua tunakwenda nao porini kule. Tunakaa nao siku 14. Siku 14 zile mimi nakuwa judge pamoja na majaji wenzangu, lakini ni kama mtalii. Next kama mtalii tu. Yule jamaa anaangalia jinsi gani anavyofanya kazi kule akiwa porini. Toka asubuhi anavyochukua watalii, anavyokwenda kufanya zile interpretation, anavyotuzungusha. Sababu ni vitu vingi namwangalia. Jinsi gani anaweza ka entertain. Course siku nzima ya yule guide inakuaje? Jaribu kumi na vaa kiatu cha mtalii. Nimeshatoa hela yangu nyingi, nimeshakwambia experience. Kwa mpaka tunakwenda kulala ile jioni tunasema unafanya na campfire. Anawezaje kutupa story? Kwa hiyo yale maisha ya ujumla. Unajua unapokaa na mtu muda mrefu na unamsoma. Sometimes tuko porini. Can just unaamua tu kwamba mimi nakuwa ni difficult customer. Na challenge yule jamani muone. Bwana atadili na wewe kivipi? Ana anafanyaje? Unaona? Unaweza kupiga ngumi ya. Na mwalimu mwitikio ukoje kwa sababu hii. Sorry, labda nimalizie. Kwa hiyo baada ya hapo sasa field challenge hiyo ni hatua ya 4. Ndio. Hatua ya mwisho ndio ile kuwatangaza washindi. Ambao mara nyingi huwa tunaifanya kipindi cha karibu kill fair. Huwa mwezi wa 6 pale ndio kipindi ambacho tunafikia inakuwa ndio hitimisho la huu mchakato mzima. Na mchakato huu unaanza lini kwa mfano kwenye hii season ya 9?
mchakato sasa hivi umeshaanza. Yaani soon baada ya kumaliza awards mwezi wa 6, wa 7 tuna open room kwa ajili ya nomination. Kwa hiyo nomination mpaka sasa hivi nadhani ndio imeshaishia. Kwa sasa hivi ni kujiandaa kwenda kuandaa. Kujiandaa kufanya nao interviews, kuwafanyia vetting na kwenda field challenge ambayo nadhani itakuwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mpaka wa 5 katikati hapo. Mwalimu, mwitikio ukoje kwa hili jambo kubwa na lenye maana katika ustawi wa sekta ya utalii? Mwitikio umekuwa mzuri sana. Tukianza na watu wenye makampuni ambao ndio waajiri wa vijana wetu, wamefurahia. Tukienda kwa ngazi ya kitaifa, mawaziri wanaokuja na kuondoka wakisikia hili jambo wanalifurahia. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana. Vijana wenyewe akijisikia kwamba amekuwa nominated kuja kuchuana kwenye huu mchuano, kuna matarajio anapata, kuna sifa atapata. Na huyu tu akajawadi mshindi wa mwaka huu amekuja hapa karibu mara 3 kutoa presentation na hapa tukamhoji hapa, akawahamasisha vijana wenzake. Kwa hiyo forum inayojitokeza hapo magaidi au tuseme washirika wanaifurahia sana na wanaithamini. Ni Tour Guides Award 2024, msimu wa 9 tayari ikiwa imeshaanza, na hapa vijana wanajiandaa kwenda uwandani. Na pamoja nami nipo na wahusika kabisa, akiwepo chief judge wa Tour Guides Award ya mwaka 2024. Mwalimu Njole. Njole, yes. Mwalimu Njole, labda tukielekea kumalizia, wito wako kwa tour guides wenye makampuni pamoja na serikali kuhusiana na jambo hili muhimu kabisa ambalo umelianzisha, na nina imani litakuwa linatia hamasa katika waongoza watalii hawa. Yeah, kabla sijatoa wito wangu, labda niseme kwamba hizi awards tumeanza mwaka 2016. Kwa ni muda mrefu kidogo. Na kutoka 2018 Mheshimiwa Dr. Hamisi Gwangwala akiwa waziri wa maliasili na utalii alitangaza rasmi kwamba waziri atakayeingia pale anakuwa ni patron au matron. Kwa hiyo ina maana kwamba hizi ni tuzo ambazo zinatambulika na Wizara ya Maliasili na Utalii. Safi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafahamika. Na tunashukuru sana kwa hilo, na tunapenda kushukuru msaada ambao tunaopata kutoka wizarani pamoja na kwenye taasisi zake. Kwa hiyo katika kumalizia, labda nipende tu kuwaomba wadau wa utalii watu support serikali, haya mashirika ya uhifadhi TANAPA na Ngorongoro wamekuwa kutusupport toka tumeanza. Kwa wasikate tamaa, kwa sababu hizi tuzo, unajua guide ni wanaportray picha ya nchi yetu, image. Guide mmoja akiharibu hapa, hata watalii ambao tuna aspire kuwapata milioni 25 milioni 5 2025 inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo napenda kusema kwamba hizi ni jitihada. Sisi hapa kama awards tunaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweza kuimarket destination Tanzania, tukiwa na lengo la kufikisha wale watalii milioni 5 kwa mwaka 2025. Nani ambaye atawaleta watalii? Ni guide, ambaye tunasema guides, they know the destination, they create memorable experience. Na mtalii anakuja kununua experience. Sasa ukipata experience mbovu, sidhani kama utakuja tena. Kwa hiyo kwa kifupi labda niseme namna hiyo. Malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikapo mwaka 2025 ni kufikia watalii milioni 5. Lakini hilo ni jambo moja. Jambo jingine, tunafikaje hapo kwenye milioni 5? Tour guides au waongoza watalii wakitajwa kuchukua nafasi kubwa kabisa katika kufikia lengo hilo. Pamekuwa pana impact yoyote toka 2024 sasa? Kuna impact yoyote au ni business as usual? Mimi niongelee jambo moja kwamba unapoweka lengo kwamba nataka nifike pale, lazima ujiandae kufikaje. Una mkakati. Una mkakati. Sawa. Sasa mimi ukitaja watalii milioni 5, mimi najiuliza mtatengeneza magaidi wa kutosha kugaidi au wageni milioni 5? Kwa hiyo ndio hilo nalishughulikia sasa hivi. Unapambana napambana na ana wafiatua kila leo. Kusudi wao wageni wasije wakakae hapo tia waoni mtu. Wakaenda Serengeti watu 100 wanagaidi mmoja. Hapana. Kwa hiyo mimi niko kazini bwana.
Tanzania Tour Awards 2024, na huu ni msimu wa tisa. Shime kwa wa Tanzania, shime kwa waongoza watalii, shime kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shime kwa taasisi zote ambazo zinahusiana na masuala au zilizopo katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii, kutoa support au kutoa ushirikiano wa moja kwa moja kwa jambo hili jema, muhimu na akram katika ustawi wa sekta ya utalii. Now, Chief Jai, tumepata historia na mambo yanavyoendelea, lakini hebu tupate kwa sasa mambo wa ndani yakoje kuhusiana na Tanzania Tour Guides Awards. Yeah, maandalizi yanaendelea vizuri. Sasa hivi tumeshapata nominations, kwa hiyo tunaenda katika hatua ya pili ambayo ni interviews na kuweza kufanya screening kwa tayari kwa ajili ya kwenda field mwezi wa 4 kwa ajili ya field challenge. Otherwise Watanzania watapata muda wa kuweza kuona kinachoendelea live kule porini, sababu kuna Azam Television ambao wao wanakuwa narusha ile matukio moja kwa moja kutoka field. Kwa hiyo watapata watu muda wa kuweza kuona mchakato mzima ulivyokuwa, na ni katika hali ya kuweka mambo kuwa uwazi, transparency, kwamba watu waweze kuona. Na tunapozidi kwenda tunafikiria hata room ya baadaye watu kuwa na vote. Muhimu sana hiyo. Ya tumekuwa tunajaribu kufanya innovation kila mwaka, kwa hiyo at least tunafikiria next time maybe watu waweze kuvote wenyewe kama wenyewe online, then tunaweza kupata mshindi. Kwa hiyo maandalizi naweza nikasema ni mazuri, na kauli mbiu yetu ya mwaka huu au theme tunasema guides we know the destination we provide memorable experience. Waongoza watalii wanaijua Tanzania na wanatoa zile experience, najua tunasema ni memories kwa watalii. Kwa hiyo hiyo ndio theme ambayo tutakuwa nayo mwaka huu. Mwalimu, kwa kumalizia, wewe unaezalisha hawa maguides, unawapelekea ujumbe gani? Ndio mchakato wote tayari umeshaanza, watu wako karibu kuingia uwandani. Kwa kumalizia kabisa, mimi nawatakia kila la heri. Kwa sababu sio kitu ndogo. Mchuano mnapokuwa watu sita na kuendelea, au sema sita watakaoenda field challenge, anategemewa apatikane mtu mmoja. Kwa kweli ni kitu ya sio ndogo. Kwa mimi nawatakia kila la heri, na niko pamoja nao na tutafika kule tunakolenga. Wafanyifanye ili washinde. Au hiyo ni waje wamejiandaa. Waje wamejiandaa kwa sababu tumekuwa na culture ya kuboresha kila mwaka. Kwa hiyo watakuta facilities mpya, watakuta mbinu mpya, watakuta changamoto mpya, watakuta hata ugumu ambao huenda ukua kwenye field challenge ya mwaka uliopita. Kwa hiyo waje wamejiandaa, lakini watarajie vile vile good time, kwa sababu tour guide huwezi kumnyima good time. Watapata good time vile vile kabisa. Na yamekuwa ni mazungumzo ya takribani dakika 20-25 hivi kuhusiana na Tanzania Tour Guides Awards 2024, na huu ni msimu wa tisa ambapo tayari maandalizi yote yamekamilika, na hivi punde wapambanaji au watakaoingia katika kinyang'anyiro hiki watakuwa uwandani kupitia matangazo ya Azam TV. Mtanzania yoyote na mwenye mapenzi na sekta hii ya utalii atapata nafasi ya kufuatilia yale yote yanayoendelea uwandani, na ambayo nafikiri ndio yanachukua nafasi kubwa katika mchakato mzima wa mtu kupata ile awadi. Kabisa, kabisa, kabisa. Wanapata awadi tu au na mambo ya maokoto kidogo? Yeah, wanapata awards au kuna bahasha? Siwezi kusema. Mwaka jana mshindi alipata mpaka Tanzanite. Ala. Yeah, kwa hiyo mambo mazuri. Yaani dream yangu mimi kama mimi ninavyoiona hii awards 10 years to come, ningependa sana mshindi tumpatie talent cruiser hata use vitu. Lakini in the process. Yajayo yanafurahisha. Wote mnaoshiriki jamani, msikate tamaa. Kuna mkakati wa kupata Land Cruiser hapa. Nawashukuru sana mwalimu. Nimefurahi sana kufika hapa kwako. Mwalimu, nakushukuru sana. Mimi weka ni nyumbani. Yeah. Lakini familia wa hifadhi, watu wa utalii, watu wa mazingira, mimi ni watu wangu. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Lakini nina furaha kwamba nimeongeza wadau. Na leo hii nitawaingiza rasmi kwenye grupu letu la hifadhi na utalii. So, na nitawaingiza kwa
kwa protocol ya chief admin, kwa sababu mimi ndio chief admin. Sawa. Kwa nitawaingiza kwa namba rasmi ya usajili na kuwafanyia utambulisho rasmi. Sawa. Kwa heshima yenu ndio nipa. Sema tunakumbushwa hapa kidogo, mazoea imekuwa kwamba sekta hii ya uongozi wa utalii huwa imetawaliwa na jinsia ya men. Labda chief guide, mmelizingatia ile la gender balance. Wapo wakina dada? Yeah. Wakina dada wapo, na hata mwaka jana tulikupo nao. Katika miaka ya nyuma tulikuwa tuna categories tofauti. Tulikuwa na category ya male, ya wanawake peke yake na wanaume peke yake. Ila mwaka jana kuna wale magwiji wa dada wale. Walisema hapana, wanataka na wenyewe pambane na pambane na wanaume. Wasende. Kama haya mambo ya kusema sijui ya kina dada, kina nini, hapana. Kwa hiyo tunao wanawake ambao wanafanya kazi katika industry na watakuwepo kwenye mashindano. Na wanafanya vizuri tu. Wanafanya vizuri sana. Na unajua, nadhani tulikuwa huko nyuma tulipotoka, tulikuwa na hiyo stereotype, nasema kwamba hii kazi ni ya wanaume tu. Lakini hapana. Tunahitaji kuwa na wadada wengi sana kwenye hii industry. Tunahitaji kuwa na wadada wengi sana. Nikupe mfano mmoja. Kuna mwaka nilikuwa na wakati bado tunafanya zile categories za wanawake na wanaume. Nilimuuliza dada mmoja, kwa nini wewe unadhani wewe ni guide, unafaa kuwa best guide? Akaniambia mimi ndio guide mzuri kuliko hata wanaume. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi nikienda porini nikiwa na wale watalii nitawafanya kama watoto wangu. Nitawafanya kama watoto wangu mimi. Kwa treatment nitakao hapa ni kama na treat watoto. Tofauti na mwanaume anapokuwa na watoto, treatment unajua watu wapo karibu sana na mama. Jamani, mchuano huu kuelekea award hizi haujawatenga wa kina mama na wa kina dada, na wenyewe watakuwemo. Wape hamasa kidogo kina dada wasirudi nyuma. Mimi na uzoefu wa kutengeneza mabinti wakawa professional tour guides. Kabisa kabisa. Kabisa. Wapo akina Aziza huko mnawasikia. Namfahamu. Alitoka hapa. Kwa una wengine akina Viki, akina nani, akina Soyara, wote wametoka hapa. Wacha wewe. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Nawajua na uwakilishi wao uendelee kuonekana na heshima yao iendelee kuwepo. Alafu bwana Kadoshi, kama mheshimiwa rais aliweza kuguide. Kwa nini wao washindwe? Alionyesha njia. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba tunathamini sana mchango wa wanawake katika utalii. Soraya, Aziza na wengine wote, mwalimu wenu yuko hapa, amesema msirudi nyuma katika hili. Siwaachie tu akina baba. Kwa akina baba na nyie mkae sawa, watawatoa jasho hawa. Jamani, mimi nimeshafunga, nadhani tufunge tu. Asante sana. Kwa Irina nimefurahi kuja hapa. Cheti changu kije basi au unakiandaa? Utapewa. Nakiandaa na utalipa maelekezo na kiwakilishaji. Nashukuru. Karibu sana. Jamani, asante sana. Naomba nichukue na